Hii ni taarifa maalum. Kiwanda cha sukari cha Mkulazi kilichopo Morogoro kimeshazalisha tani 12,000 za sukari tangu kianze kazi rasmi mwaka huu. Takwimu hizo zilitolewa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, wakati akizungumza kwenye ziara ya kamati ya kudumu ya bunge ya ustawi na maendeleo ya jamii kiwandani hapo. Toka kiwanda kinaanza, manake tuna zaidi ya tani 12,000 zinazalishwa. Tatu ni kwamba tuna umeme tunazalisha hapa. Megawati 15, 8 zinatumika kuendesha kiwanda na 7 zitaingia kwenye gridi ya taifa. Kiwanda hiki, tofauti na viwanda vingine vyote, inaenda kuzalisha sukari ya viwandani, ya matumizi ya viwanda, ambayo ni refined sugar, ambayo tumekuwa tukitumia fedha nyingi sana, pia dola tunanunua nje ya nchi. Hilo tatizo nalo pia limekwisha kwa sasa, nadhani kwa mahitaji ni makubwa, zaidi ya tani 200,000 na kitu, lakini sisi tumekwisha kuanza labda kwa hatua ya tani 6,000, ambapo natarajia pengine kwa usimamizi mzuri wa viongozi hawa niliowataja tutafikia kwenye kiwango ambacho kinatakiwa ili kupunguza ile nakisi pia ambayo ipo. Changamoto ya upungufu wa sukari inatatuliwa, lakini pia changamoto ya hata mzunguko wa fedha. Hiki kiwanda kinaongeza mzunguko wa fedha. Meona haya yalikuwa mapoli, lakini leo tuna kiwanda hapa. Alisema kiwanda hicho kilichojengwa na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kwa ubia na jeshi la magereza kimeajiri zaidi ya watu 2,500. Pia amesema kiwanda hicho kinazalisha umeme megawati 15, ambapo kati ya hizo 8 zinatumika kiwandani na 7 zimeingizwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Katambi alisema miongoni mwa faida za kiwanda hicho ni uhakika wa soko la miwa kwa wakulima wadogo walio jirani na mradi huo. Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ustawi na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Fatma Taufik, amepongeza uwekezaji uliofanywa katika kiwanda cha sukari cha Mkulazi. Tumeona uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa katika kiwanda hiki cha Mkulazi. Sisi tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba salamu hizi mumpelekee Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunaona kazi anazozifanya, na kuna ile lugha ya wenzetu tunasema lugha ya Kisukuma kwamba seeing is believing. Na sasa na sisi tumeona tunafanya nini? Tunaamini. Tunaona kabisa mitambo inaendelea kufanya kazi. Lazima tuwapongeze mkurugenzi wa NSSF, mbia wa magereza. Kwa kweli kazi mnayofanya tunaiona sisi kama kamati kwa asilimia kubwa tunawapongeza. Tumeona miradi mingi ya kimikakati, kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anafanya nini? Anaifanya. Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wameonyesha matumaini makubwa na uwepo wa mradi huo kwa sababu umegusa maisha ya Watanzania moja kwa moja, ikiwemo kupata ajira pamoja na wakulima kupata soko la uhakika la miwa yao, na hivyo kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa kaya. Ama wamepongeza uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa katika kiwanda hicho cha Mkulazi, na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, ikiwemo ya kuzindua kiwanda hicho kinachoendelea kupunguza nakisi ya sukari nchini. Kiwanda hicho kitaweza kuzalisha sukari ya kiwandani ambayo kwa sasa yote inaagizwa kutoka nje ya nchi. Mpaka sasa tumeajiri wafanyakazi 2,172. Kiwanda chetu kitakuwa cha kwanza kuzalisha refined sugar Tanzania. Mheshimiwa Rais wakati anafanya ziara Morogoro alitoa maagizo kwa viwanda vingine vianze kuangalia uwezekano wa kuzalisha refined sugar. Mahitaji ni tani 2,500, yote inakuwa imported sasa hivi. Kwa sisi Mkulazi tutakuwa wa kwanza kuingia sokoni na kutekeleza agizo ambalo alitoa Mheshimiwa Rais. Kutoka Mkulazi mkoani Morogoro, ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.